Karibuni sana wafuatiliaji wa chaneli yetu. Leo katika video hii tunaenda kuangalia faida kumi ambazo kuku watazipata endapo wewe mfugaji utakuwa unawapa binzari. Hii binzari ambayo naizungumzia ni hii ambayo tunakuwa tunaitumia kama kiungo katika mapishi yetu na vitu vingine vya chakula. Ni binzari hiyo hiyo. Kwa muonekano tunaifahamu binzari ina rangi gani, kama na unjano fulani hivi. Kwa hiyo hiyo ndo binzari ambayo tunaenda kuiangalia katika video yetu ya leo. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba tunaenda kuangalia faida kumi ambazo kuku atazipata kama utakuwa unatumia muda wako kuwapa binzari katika moja ya ratiba ya chakula. Kwanza tuangalie faida, alafu mwishoni nitaelekeza ni jinsi gani unaweza ukaandaa binzari hiyo kwa ajili ya kuwapa kuku wako. Faida ya kwanza ni inaondoa tatizo la kuku kupinda shingo. Tatizo hili nadhani sio geni sana kwa wafugaji, au kama ambaye anaanza kufuga basi afahamu kwamba tatizo hili linaweza likamkuta katika mifugo yake. Kwa sababu tatizo hili huwa linasababishwa na ukosefu wa vitamini B pamoja na vitamini E. Kwa hiyo kama utawapa binzari kwa uzuri kabisa katika misosi yao, inaweza ikasaidia kupunguza au kurejesha hii vitamini ambayo imepotea na kuku wako wakawa katika hali iliyo safi. Mara nyingi hata bata na penyewe inakuwa inatokea sana, kwa kiasi kikubwa sana inakuwa ni kwa bata, ukosefu wa vitamini hizi mbili zinakuwa zinapungua. Kwa hiyo kwa binzari basi inaweza katibu na kurejesha kuku wako au bata wako katika hali ya kawaida. Faida ya pili ambayo kuku ataipata ni kuamsha seli za zamani ambazo zimekufa na kuzifufua na kuzirejesha upya. Hii inasaidia kwenye ngozi na kuwa na muonekano mzuri wa ngozi, kwa sababu utakuta muda mwingine kuku anahangaika, ni mzee sana ukimwangalia magamba mengi sijui nini, lakini muda mwingine hiyo hali inatokea tu kwa sababu seli zake za ngozi zinakuwa zimekufa. Kwa hiyo kama utawapa binzari itasaidia ni kurejesha seli za mwanzo na ngozi ikawa na muonekano mzuri. Faida ya tatu ni kuondoa uvimbe miguuni kwa kuku. Tunafahamu kwamba tatizo hili la uvimbe kwenye miguu ya kuku lipo, lakini kwa kutumia binzari basi unaweza ukaondoa kabisa au likapungua kwa kiasi kikubwa sana tatizo hili, kulingana na kiasi ambacho unakuwa unawapa na ratiba ambayo utakuwa unatumia. Kwa binzari pia inaweza ikafanya hivyo. Kitu kingine ni kuongeza kinga za mwili. Kwa binzari ina uwezo wa kupambana na magonjwa ambayo yanasababishwa na virus pamoja na bakteria. Kwa hiyo kwa kutumia binzari inaweza ikasaidia kuongeza kinga za mwili na kuku wako akawa vizuri kabisa. Na faida nyingine ni ukuaji wa kuku unakuwa wa haraka zaidi na wenye afya pamoja na uzito mkubwa. Kwa hiyo kama ilivyo binzari inaweza kupambana na magonjwa ambayo yanaambukizwa na bakteria pamoja na virus na kuongeza kinga za mwili, basi tutarajie matokeo ambayo yanaweza yakawa ya ukuaji mwanana kwa kuku wako, uzito ukawa mkubwa na akawa mwenye afya nzuri, kwa sababu binzari tayari ishafanya kazi yake ya kukinga mwili kutokana na magonjwa hayo pia na kuongeza kinga za mwili kwa kuku. Hiyo ni faida ambayo anaweza kaipata pia kuku kama utakuwa unampa binzari. Faida nyingine inasaidia kuongeza utagaji wa mayai. Hii inaweza ikaja kwa sababu kama kinga za mwili zitakuwa safi, ukuaji utakuwa mzuri, basi tutarajie pia basi mazazi ya huyo kuku yawe vizuri pia, kwa sababu anakuwa ana afya njema na hakuna kitu ambacho kinaweza kikamstopisha kuwa na utagaji hafifu, kwa sababu kila kitu kinakuwa kimekaa kwenye mstari wake. Kwa utagaji mzuri basi ni unarahisishwa, unakuja baada ya kinga za mwili kuongezeka pia na afya kuwa njema ya kuku. Faida nyingine inasaidia kuimarisha mmeng'enyo wa chakula. Hiyo ni faida nyingine. Na faida nyingine ni usaidia kudhoofisha minyoo ya kuku kwa 50%. Kwa kama utaendelea kumpa binzari basi minyoo inaweza isipate nafasi kabisa au ikawa dhoofu sana kwenye matumbo ya kuku, kwa sababu binzari inaweza ikafanya kazi hiyo kwa 50%. Minyoo ikawa imezofika. Faida ya mwisho ambayo kuku anaweza kaipata baada ya wewe mtumiaji
mfugaji kumpa binzari ni kuimarisha mfumo wa damu. Kwa damu inakuwa nyepesi na inaweza kusafirishwa kufika sehemu zote kwa wakati. Lakini kwenye hii inakuwa ni changamoto kidogo ikikutana na kuku ambaye ana jeraha. Kwa kama kuku ana jeraha, basi sababu anaweza katokwa na damu nyingi sana kutokana na damu kukaa kwenye mfumo mzuri na inakuwa nyepesi. Kwa kama ana jeraha, basi inaweza kusababisha atokwe na damu. Kwa hizo ni faida ambazo kuku anaweza kuzipata kama utampatia binzari kama moja ratiba ambazo unakuwa unapa chakula, basi na binzari nayo inahusika. Twende kuangalia uandaji wake. Kwa binzari unaweza kuiandaa vipi? Kwa kawaida binzari tunatarajia iwe katika mfumo wa unga ili iwe rahisi zaidi kutumika. Kwa hiyo itakuwa tutachukua binzari yako ya unga kijiko kimoja cha chai. Hiki ambacho tunakuwa tunatumia nyumbani kijiko cha chai. Kinatosha kabisa kwa maji ya lita 5 kwa matumizi ya siku 5 hadi 7. Kwa hiyo utaangalia kuku wako kama wanakunywa maji lita 20, basi utaweka vijiko hivyo 4, kwa sababu kwa kijiko kimoja kinacheza kwenye maji ya wingi wa lita ya ujazo wa lita 5. Kwa hiyo utaangalia idadi ya maji ambayo kuku wako wanakunywa, then utagawa hapo, utapata vijiko vingapi vya binzari unaweza ukatumia. Hapo ni kwenye maji. Na kwenye chakula pia, kwa kijiko hicho hicho kimoja ni kwa kilo moja ya chakula ambacho unakuwa unawapa. Kwa kama wanakula kilo 10, basi hakikisha vijiko hivi vya binzari vinakuwa 10 hivyo hivyo. Kwa hiyo utaangalia kwa kila kilo moja chakula unapaswa uweke kijiko kimoja cha binzari. Kwa hizo ni faida ambazo kuku atazipata kama utampatia binzari hiyo. Hakikisha tendo hili au ratiba hii ya kuwapa kuku, basi unarudia mara moja angalau kwa mwezi. Kwa kila mwezi unazuka anza mwanzo mara mbili, anza mwanzo wa mwezi na katikati ya mwezi unazuka rudia. Kwa itawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa asante kwa kuangalia mwanzo mpaka mwisho, ni kushauri kama umependa video hii usisite hapo kulike, pia ukashare kwa watu wengine ili wafahamu zaidi ni vipi tunaweza tukafahamishana kuhusu ufugaji. Kama kuna kitu nahisi kinapaswa kuongezea, basi andika katika comment na utakuwa umecheza vizuri sana. Asante sana na karibu tena katika video ijayo.